And then I got Zuri. Eriko sijui nilikuja kupenda hizi vitu sana. Kali sisi hakuna mtu anapendaye. Kana kila mtu anakuja. Kule jamani kwa hapa juice. Alikuja yani akajisika na hizi vitu. Hii aniambia hajaingia kiurio. Waii kambuzi. Hizi vitu lo. Aniambia walipoa tu contract. Akatoka Nairobi akakuja. Alikuja akajisika na hizi. By the way, kitu nilikuwa nimechukua hii. Buffalo.